Kwa mujibu wa maafisa wa IEBC, zoezi hilo linalotarajiwa kuanza hivi karibuni litalenga hasa vijana waliofikisha umri wa kupiga kura pamoja na wale ambao bado hawajajisajili. Tume hiyo imesema imeweka mikakati madhubuti kuhakikisha inalifikia lengo hilo ndani ya muda uliopangwa. My name is Bisaka Kevin, a student at Mount Kenya University. Nimefika leo asubuhi kuchukua kura. Of course, we've been here even before the continuous voters registration commenced, like yesterday. So the process is good. The last time we were at IEBC offices, tulipata mtu mmoja, so the process was quite slow, but today there are so many officials on the ground and it is encouraging. So I encourage more youths, more comrades to come and register as voters, because this is your democratic right. Secondly, I want to commend the officials who are here because they are doing a good job actually. Inaenda haraka na tunafurahia. Maafisa hao wameongeza kuwa vituo vya usajili vitaongezwa katika maeneo mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Aidha, kampeni za uhamasishaji zimeimarishwa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ili kuhamasisha Wakenya kujitokeza kwa wingi. My name is Philip Mionki, a student at Mount Kenya University. We are expecting very large numbers. We are expecting close to 13,000 students registering as voters, especially in this county of ours. And we are also happy that the IEBC has put more people forth to come and speed up the process. Yeah, and niko kadi so that we now get to make a decision for our IEBC pia imewahakikishia wananchi kuwa zoezi hilo litafanyika kwa uwazi na ufanisi, huku ikiwataka kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha wanapata nafasi ya kushiriki katika uchaguzi. The age of majority to apply for national ID card without delay. To demonstrate this commitment, I am here today accompanied by officers of the civil registration, watu ya births and death wako hapa, na National Registration Bureau. Wale wana ID card baadaye wanaweza kuendelea kujiandikisha kuchukua kipande. Na ningependa tu kusema ya kwamba kufikia sasa tumeweza kuandikisha kipande national ID card about 34,317 people. Our target is this financial year of 2025-2026 to register 48,840. We have also uncollected ID cards, 23,063 ambaye hazijachukuliwa, na tumekubaliana na machief na assistant chief waweze kutafuta wenyewe wapelekewe pali wako. Tutashirikiana na watu wa National Registration Bureau waweze kupatiana hizo kipande ziweze kupatianwa. Hakuna haja ya kipande kukaa ofisi na mtu aweze kuichukua. We have also been working closely with the county government to ensure that many people as possible get ID cards. Next week on 7th April, we are rolling out a program of ensuring people in Mombasa get ID card. There will be a team from Nairobi na watakuja na ile live capture machine ambaye inachukua ID card. It will take about 2 to 3 days. Kwa sasa usajili unaendelea na utakamilika tarehe 28 mwezi wa Aprili. Wananchi wanahimizwa kujitokeza ili kujisajili. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.